pia nilipewa poison Kakamega. Kwa hivyo ikawa ninaongea sasa, akakuja tuko naye, akaletwa hapo tukijitayarisha kutoka, mtumishi wa Mungu ambao ni kwa Temba msanii akapiga simu akasema msikuje, ninamleta kwa nyumba. Tukawa tunangojea, anajua kwetu si tunakaa kibla, anajua kwetu, lakini ajabu shetani alipata kuinuka sana na akawa tayari ni kama alikuwa ametengeneza njia yake, maana anajua kwangu na wanazungukia, walizunguka masaa mingi kama wafiki kwangu. Mimi mwenyewe natoka kuwatafuta siwaoni, wanakuja tunapitana nao. Ikawa tunapitana, waliweza kufika, tukakaa nao, tukakaa na Ilagosa tarehe ngapi, oh my god, tuliweza kukaa na Ilagosa, tukakaa na yeye. Baada ya siku mbili Ilagosa akalemewa, nikampigia Solomon simu nikamwambia, tafadhali mali huko kuja, hayuko hali nzuri. Hakuniangusha, alikuja haraka sana, hakukaa na yeye, ndiye aliyembeba Ilagosa tukampeleka mahali pale St. Mary Hospital. Tulipofika mahali pale, ikawa familia haina pesa, familia haina pesa, wasanii ndio waliyeshughulika. Solomon akawa anashughulika na Papa Tomasho, akaweza kufika pale hospitali, akafungua group. Kufungua group ikawa sasa ni kuchanga pesa ili semeji yangu aingie kwa hospitali, ya kwamba semeji yangu alikuwa na pesa lakini angezifahamu, si ati alikuwa ana pesa kama familia, alikuwa na pesa lakini hakujifahamu. Papa alingangana mali pale na pesa ikapatikana ya kumweka kwa ward. Alipopimwa tukaambiwa ni poison ndio imemkula, imekula kidney na liver. Hakika tuliweza kusaidiana na mke mwenzangu sala imenza. Sala akawa ananiambia hii kitu imemkula sana. Hilo akasema pana izakula sana kiasi tu. Ikawa tunajipa moyo pale pasipokuwa na moyo. Tukasukumana naye mahali pale, ikawa sasa mzigo uko kwangu. Asubuhi natuma mume wangu mahali pale, saa saba namtuma mtoto wangu ya miaka 13 kwenda kumulisha babake, na alikuwa mume wa kula na kutabika, alikuwa mume ambao hauziwezi ni angangane vile atainua kichwa amulishe. Tukangangana hivyo naye, naenda tunabadilishana, naenda naomba taruhusa kazini, nilikuwa nimepewa nafasi niwe nampikia mahali pale kazini, ninaenda na chakula, nikaa kama niko mpweke. Niliweza kumshughulikia semeji yangu, nikangangana kabisa. Akakaa St. Mary 3 weeks. Kutoka alipotoka, tukiwa mahali pale hospitali, akawa ananiambia, mwanamwa, najua unachoka sana, lakini usichoke kwa ajili yangu. Akamwambia, mwanamwa, nakushikilia mpaka utoke hospitali. Tulikuwa tunapata panda shuka nyingi sana ambao siwezi zisema kwa umati wa watu. Ikawa tunangangana wawili, na ino wangu akajoin kwa kijana mdogo Charles. Ikawa sasa tuko na Charles. Nikasulia Mungu, asante Mungu kwa kunipa mtu wa jamii kushikana katika hii jambo. Tuliweza kung'ang'ana kama wanadamu, tuliweza kung'ang'ana. Akatolewa hospitali akiwa mzima, kutembea ndiange tembea, maana aliparalyze side moja. So tukakaa naye siku 4, siku ya 5 ikiwa
Thursday akani tukiwa hapo usiku, baba alikuja kumuona. Ikawa tuko mahali pale tunajadiliana vile tunaweza msaidia. Nikamwambia atapona, nina imani. Mimi sijaabudu miungu miwili. Atapona. Hakika tuliweza kusaidiana pale na baba na Charles. Na hakika tulipokuwa tunakaa mahali pale hatukuwa tunapata usingizi. Paka tukamuonea baba anakaa kwa kiti, kwa ukuta anaweka miguu kwa kiti ingine. Ndiyo sisi na sisi tuweze kumshughulikia, kama ni kumtoa diaper, tuweze kumtoa, tuweze kumhudumia. Na kijana mdogo sana, ndiyo nilikuwa nikifanya naye hiyo kazi. Hakika tuliweza kupambana kabisa. Siku ya Thursday ikafika, kushika kifua chake ni kizito. Kamwambia kifua chake ni kizito. Nikamuuliza mbona maona sikiaje, ananiambia niko sawa. Anaponiambia niko sawa, nikamwambia uko sawa, maana amefika mahali ameshindwa kukula. Kimwekea chakula kitafuna, anachukua mkono yangu anatema. Nikimwekea maji anachukua mkono yangu anatema. Sasa ikawa Thursday usiku saa 5 ya usiku. Ikawa kuna sarakazi zilitokea mahali pale. Na akanita. Akaniambia tulia. Jipe moyo kwa kila jambo ambayo inatokea kuhusu kunihusu mimi. Kamwambia Mola, sina shida na wewe, nitakaa na wewe mpaka upone. Sikujua kama shetani naye ameandaa yake. Tulipokuwa mahali pale, Inlo alinishika mkono. Akaniambia, Inlo nishike mkono.